Haleluya, mtu wa Mungu unayenisikiliza katika chaneli yetu pendwa ya Apostle Katambi. Siku ya leo tunafundisha kwa habari ya ujumbe ambao nimefundisha, somo linalosema magonjwa katika ulimwengu wa roho. Siri iliyobebwa katika magonjwa katika ulimwengu wa roho. Sehemu ya kwanza nimefundisha kwa habari magonjwa yana uhusiano katika ulimwengu wako wa roho. Sehemu ya kwanza nimefundisha magonjwa yana uhusiano katika ulimwengu wako wa kiroho. Lakini sehemu ya pili nimefundisha misingi ya magonjwa, na nikafundisha msingi wa kwanza wa magonjwa ni magonjwa yanayopatikana kwa njia ya kurithi. Magonjwa yanayopatikana kwa njia ya kurithi. Leo ninaenda sehemu ya tatu ya magonjwa katika ulimwengu wa kiroho, ambao ni sehemu hii ni ya tatu katika ulimwengu wa kiroho. Leo tajifunza magonjwa ya kichawi, msingi wa magonjwa ya kichawi, namna wachawi wanavyoweza kutengeneza magonjwa. Kabla hatujaanza kuingia kujifunza somo hili katika siku ya leo, nichukue fursa hii, wewe uliyeingia katika channel hii mara yako ya kwanza, niseme karibu sana. Nikukaribishe sana katika channel hii pendwa ya Apostle Katambi. Na cha pili, nataka nikuambia kwamba ili upate masomo yetu ya kuhusu magonjwa, angalia masomo yaliyopita hapo nyuma na utajifunza kuhusu magonjwa katika ulimwengu wa roho. Lakini pia ili upate vipindi vyetu vijavyo, tunaendelea kufundisha vipindi vyetu vijavyo, unaweza ukasubscribe channel hii. Unaweza ukaangalia hapo juu kwenye channel yako ya YouTube, hapo juu mtandao wa YouTube utaona kuna neno limeandikwa subscribe. Bonyeza hayo maneno, maandishi hayo, tatokea alama ya kengele. Bonyeza moja kwa moja, utapata vipindi vyetu kwa wakati na kwa muda mwafaka. Na cha pili, nafundisha kwamba kama una jambo lolote au changamoto yote tofauti na hii au tofauti ya magonjwa, namna ya kuomba ili ufanikiwe, namna ya kuomba ili uweze kufanikiwa katika kuyashinda magonjwa, unaweza ukaandika comment yako hapo chini, na Mungu akubariki sana. Like video hii, share video hii kwenye magrupu ili kuweza kuwasaidia watu katika ulimwengu wa kiroho. Nitaanza moja kwa moja ya kwamba magonjwa ya kichawi. Magonjwa ya kichawi, nataka nifundishe kwamba msingi huu ni msingi mkubwa sana. Wachawi huwa wanatengeneza magonjwa katika ulimwengu wa kiroho. Wachawi huwa wanatengeneza magonjwa katika ulimwengu wa roho. Kila ugonjwa unaouona leo, kila magonjwa unayoona leo, magonjwa mengi huwa ni magonjwa ya kichawi. Wanatengeneza pressure, wanatengeneza kisukari, wanatengeneza amiba, wanatengeneza madonda ya tumbo, wanatengeneza kansa. Wachawi wanatengeneza magonjwa yote katika ulimwengu wa kiroho. Na katika somo ililopita itafundisha wachawi wanavyotengeneza magonjwa na kuyapitisha katika ndoto katika ulimwengu wa roho. Wanapitisha magonjwa katika ndoto katika ulimwengu wa kiroho. Shida sio kuugua, na wengi wanapougua huwa cha kwanza wanajua kwamba ni kawaida tu kuugua. Ndio maana somo lililopita nimefundisha kwamba ulimwengu wako wa roho, kwamba magonjwa asili yake ni ulimwengu wako wa kiroho. Kwa wakitaka kuharibu maisha yako katika ulimwengu wa roho, wachawi wanaleta magonjwa, wanatuma magonjwa. Sasa tutafundisha wanatuma magonjwa kwa namna gani, wanaachilia magonjwa ya kichawi ni kwa namna gani. Kitabu cha Ayubu sura ya pili mstari ule, Ayubu sura ya pili mstari wa 7. Kitabu cha Ayubu sura ya pili mstari wa 7. Tumeona kabisa katika masomo yaliyopita, tumeangalia katika masomo yaliyopita kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 23 mstari wa 25 mpaka mstari wa 26.
Mungu anawaambia wana Israeli kwamba nyie mlionikubali, nyie mlionipokea, Mungu anawaambia nitaondoa magonjwa katikati yenu, nitaondoa magonjwa katikati yenu. Anasema nitaponya maji yenu, nitabariki chakula chenu, na nitaondoa magonjwa katikati yenu, na hesabu za siku zenu zitatimizwa. Kwa hiyo siri ya kwanza katika ulimwengu wa roho, magonjwa yanawekwa. Ndio maana Mungu anasema nitaondoa magonjwa katikati yenu. Magonjwa yanawekwa ndani ya mtu. Unaweza ukasema nimeugua presha, nimeugua kisukari, nimeugua ugonjwa huu. Magonjwa katika ulimwengu wa roho yanawekwa kwenye nafsi ya mtu, kwenye mwili wa mtu, na hapa ndipo wachawi wamepata nguvu kubwa sana katika maisha ya siku za leo, kwa sababu unapougua, watu wengi wanajua ni tatizo, ni kawaida kuugua, ni kawaida kuwa na presha. Ndio maana umeshasikia kwenye maombi na kwenye maombezi kwamba mtu alikuwa na presha imepona, mtu alikuwa na kisukari imepona. Kuna magonjwa ya kichawi wanaweka. Ndio maana Mungu anasema nitakuondolea magonjwa yao, sitakupiga magonjwa ya Misri. Katika Kumbukumbu la Torati anasema sitakupiga magonjwa ya Misri. Maana yake kuna magonjwa ya giza. Haya ndio nafundisha siku ya leo. Kwa wanaweka magonjwa kwa njia ya uchawi. Ngoja tuanze kuangalia Ayubu sura ya pili, kitabu cha Ayubu sura ya pili na mstari ule wa 7. Ayubu sura ya pili mstari wa 7. Maandiko yanasema, tukianzia mstari ule, kitabu cha Ayubu sura ile ya kwanza, sura ya kwanza, utaona Ayubu, Mungu anamsifia shetani. Mungu anamsifia shetani kwa Ayubu. Anamwambia, unaona mtumishi wangu alivyo tajiri, unaona mtumishi wangu alivyo na mafanikio, unaona mtumishi wangu alivyo na mali, unaona mtumishi wangu alivyo na vitu, ng'ombe, dhahabu, fedha. Lakini shetani anamwambia Mungu, si umemzingira kwa ukigo pande zote, yeye na watoto wake, yeye na nyumba yake. Maana yake Ayubu alizingirwa na Mungu kwenye anga la kiroho. Lakini tunaanza kuona shetani akasema, huyu Ayubu anaweza kukuacha Mungu. Mungu akamwambia shetani, Ayubu hawezi kuniacha mimi. Ayubu hawezi kuniacha mimi, kwa sababu Ayubu ni mtu ambaye ni mkamilifu. Shetani akamwambia Mungu, nipe ruhusa nipambane na Ayubu, nipe ruhusa nipambane na Ayubu, na Ayubu atakukana wewe. Tunaona Ayubu mwanzo alikuwa ni mtu mzima kabisa. Tunaona Ayubu mwanzo alikuwa ni mtu wa afya, ana nguvu zake, sio mgonjwa. Lakini ghafla tunaona shetani baada ya kuruhusiwa na Mungu kumjaribu Ayubu, tunaona Ayubu anaingia kwenye magonjwa. Tunaona Ayubu anaingia kwenye mapito ya magonjwa na mauti. Nini nataka kufundisha siku ya leo? Kwa kawaida kabisa ungemwona Ayubu wakati anaumwa, madokta, kama ingekuwa ni nyakati za siku za leo, madokta walipoenda kupima Ayubu, vipimo vingesoma, kwa sababu alikuwa na shida kubwa. Amepigwa majipu kutoka utosi mpaka wayo, mwili mzima umevimba, na wakati mwingine Ayubu alikuwa mwili umechemka. Kwa hiyo angeingizwa kwenye vipimo au check up, akaingizwa Ayubu kwenye vipimo, moja kwa moja katika vipimo vingesema ana saratani ya damu, ana saratani ya damu, au ana mchafuko wa damu. Vipimo vingempima Ayubu kwa sababu alikuwa amechemka, mwili umechemka, moja kwa moja angeambiwa Ayubu ana malaria, moja kwa moja angeambiwa Ayubu ana malaria. Lakini tatizo la Ayubu alikuanza tu kwa Ayubu. Kumbuka lilianza kwenye ulimwengu
wa roho. Pale ulipo unanisikiliza, huo ugonjwa unaopitia haukuanza tu ulimwengu wa mwili kuugua, haukuanza tu ulimwengu wa mwili kupata tu pressure, haukuanza tu ulimwengu wa mwili kupata tatizo la stroko, haukuanza tu ulimwengu wa mwili kupata tatizo la vidonda vya tumbo. Tatizo ulilo nalo limeanza katika ulimwengu wa roho. Soma katika Ayubu sura ya 2 mstari wa 7. Ayubu sura ya 2 mstari wa 7. Maandiko yanasema, basi shetani akatoka mbele za uso wa Bwana. Basi shetani akatoka mbele za uso wa Bwana. Maandiko yanaendelea kusema, basi shetani akatoka mbele ya uso wa Bwana, alafu akatoka mbele ya uso wa Bwana akampiga Ayubu kwa majipu tangu wayo wa miguu hata utosi. Biblia inasema shetani akatoka mbele za uso wa Mungu. Shetani akatoka mbele ya uso wa Mungu. Shetani alipotoka, Biblia inasema akampiga Ayubu kwa majipu toka utosi mpaka wayo. Tunaona Ayubu anaugua. Tunaona Ayubu anapata matatizo ya mwili. Mwili wa Ayubu unachemka. Mwili wa Ayubu una majipu toka utosi mpaka wayo. Sura ya Ayubu imevimba. Macho ya Ayubu yamevimba. Mikono ya Ayubu imevimba. Hawezi kukanyaga chini. Hivi unafikiria angekuwa ndugu yako Ayubu leo ukampeleka hospitalini, madokta angekuambia nini? Ukampeleka Ayubu, ni ndugu yako, ukampeleka hospitalini, madokta angekuambia nini? Wangesema huyu ana saratani ya damu, huyu ana saratani ya damu, huyu damu yake imechafuka, huyu ana brusela, huyu ni kama leo wewe ukienda kupima uwezi ukakosa kitu, kwa sababu mchawi anapoenda kuroga huwa ananuiza maneno kwamba anapoenda kupima akutwe na ugonjwa fulani, anapoenda kupimwa akute na matatizo fulani. Katika ulimwengu wa roho ananuiza maneno. Kwa nini nakupa elimu hii? Wengi wamekuwa kiuawa kimagonjwa kwa uzembe. Nataka nikwambie, kumbuka shetani, Biblia inasema shetani akampiga Ayubu kwa majipu kuanzia utosi mpaka wayo. Maana yake kuna magonjwa yanayotokana na shetani. Kuna magonjwa yanayotokana na shetani, na magonjwa haya shetani anatumia wachawi. Shetani anatumia wachawi kuleta magonjwa kwenye maisha ya wanadamu, kuleta magonjwa kwenye familia, kuleta magonjwa kwenye uchumi. Wakitaka kuharibu uchumi wako wanakutumia magonjwa. Kadri unavyougua pesa zinaishia hospitalini, kazi unaougua biashara zako zinakufa, unavyougua mambo yako yanakufa, kumbe wao wanakuroga kwa magonjwa. Kwa hiyo shetani anatoka kwa Mungu, shetani anaachilia magonjwa kwa Ayubu. Swali, Ayubu aliugua au hakuugua? Swali, Ayubu alipita kwenye mapito mazito ya magonjwa au hakupita? Ingekuwa leo Ayubu tungesemaje? Dokta asingekwambia kwamba ana vipimo, lakini ugonjwa umeanza ulimwengu wa roho. Tatizo hili imeanza ulimwengu wa roho. Shida hii imeanza ulimwengu wa roho. Usikubali kufa kwa magonjwa. Usikubali kukaa na magonjwa. Usikubali kutembea na magonjwa. Shetani anatuma magonjwa. Wachawi wanatuma magonjwa katika ulimwengu wa roho. Wanatuma magonjwa kwenye maisha yako. Nasema mtumishi Katambi, unaongea nini? Waraka wa 3 wa Yohana sura ya 1
Ayubu anajikuta anaingia kwenye majipu mazito. Ayubu anajikuta anaingia kwenye matatizo ya magonjwa mazito, lakini Biblia inasema Ayubu 2:7, Ayubu akatuma wachawi kwenda kumshambulia. Shetani anatuma nguvu zake, majeshi yake. Shetani anatuma majeshi yake, nguvu zake kumshambulia Ayubu kwa magonjwa. Magonjwa ni silaha ambao anatumia kukuharibu au kuharibu maisha yako katika ulimwengu wa roho. Sasa tunaangalia kwamba Ayubu anapata magonjwa, lakini magonjwa yale asili yake yalianza ulimwengu wa roho. Na nini nachotaka kufundisha? Kwamba nachotaka kufundisha, unapopata masomo ya namna hii, wakati unakunywa dawa usisahau kuomba. Wakati unakunywa dawa piga na maombi, kwa sababu wanatuma magonjwa wachawi katika ulimwengu wa kiroho. Waraka wa 3 wa Yohana sura ya 1 mstari wa 2. Waraka wa 3 wa Yohana sura ya 1 mstari wa 2. Maandiko yanasema, mpenzi, naomba ukafanikiwe katika mambo yote, ukawe na afya njema kama vile roho yako ifanikiwavyo. Mungu anataja mafanikio. Mpenzi Gayo, naomba ukafanikiwe katika mambo yote, ukawe na afya njema kama vile roho yako ifanikiwavyo. Maana yake anataja kwa habari ya kufanikiwa, alafu anataja kwa habari ya ulimwengu wa roho. Anataja kwa habari ya kufanikiwa, alafu anataja kwa habari ya ulimwengu wa roho, alafu cha tatu anataja kwa habari ya afya. Kumbe afya yako inaanza ulimwengu wa roho. Uzima wako unaanza ulimwengu wa roho. Afya yako inaanza ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo unapoona magonjwa yanakuja mbele yako, kama ulivyoona kwa Ayubu. Ayubu anapigwa na magonjwa, Ayubu anapigwa na matatizo, lakini magonjwa yale yalianza katika ulimwengu wa roho. Ndio maana Ayubu 2 mstari wa 7 anasema, shetani akatoka mbele za Bwana akampiga Ayubu kwa majipu toka utosi mpaka wayo wa miguu. Leo umepigwa na presha na shetani. Leo umepigwa na kisukari na shetani. Leo umepigwa na stroko na shetani. Ni hawa wachawi katika ulimwengu wa roho. Wanatuma magonjwa, wanaandaa magonjwa, wanayatuma katika ulimwengu wa roho. Unasema, mtumishi Katambi, unaongea nini? Unasema, mtumishi Katambi, unaongea nini? Angalia kitabu cha Misali sura ya 4 mstari wa 23. Anasema, linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Lengo langu nataka ni kuingizie kitu. Magonjwa yanaanza ulimwengu wa roho. Anasema, linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Kuna mahali uzima unaanza katika ulimwengu wa roho, na kuna mahali magonjwa yanaanza katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kabla haujaugua ugonjwa wowote, huo ugonjwa unaanza katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana somo lijalo nitafundisha mbinu wanazotumia wachawi kuleta magonjwa kwenye maisha yako, mbinu wanazotumia wakuu wa giza kuleta magonjwa kwenye maisha yako. Nitafundisha somo lijalo, naomba unifuatilie katika somo lijalo. Kwa wakitaka kutuma magonjwa huwa katika ulimwengu wa roho, wanatuma wanakutumia, yanaanza katika ulimwengu wako wa roho. Ndio nasikia mtu anakuambia, sikuwa miguu inauma, sikuwa mimi ni mtu wa mateso haya, sikuwa mimi ni mtu wa shingo hii inauma. Wanakutumia magonjwa katika ulimwengu wa roho. Kama ni mara yako ya kwanza, unaweza ukasubscribe channel hii ili upate vipindi vyetu kwa wakati na kwa muda muafaka. Na wewe ambaye unanifuatilia,
unatamani kushiriki baraka hizi za mtumishi wa Mungu, kuendelea kurusha masomo haya, unaweza ukatoa sadaka yako kwa moyo wa hiari. Narudia tena, kwa moyo wa hiari, kuchangia huduma hii, kurusha vipindi kwa ajili ya wifi, kurusha vipindi. Unatamani huduma iweze kwenda mbele, unaweza ukachangia kwa sadaka yako kwa moyo wa hiari. Namba ya simu ya M-Pesa na Airtel Money utaipata hapo chini, na Mungu akubariki katika jina la Yesu hai, ili tuendelee kujifunza. Kuna vitu vingi sana natamani vifikishe kwa watu, lakini kwa wewe, kwa msaada wako tutavifikisha. Mungu akubariki. Fuatilia somo lijalo, mbinu anazotumia kukuingizia magonjwa katika ulimwengu wa kiroho. Katika jina la Yesu, shalom, shalom, amen.